kali sana kwa mtu anaitwa Job Ayega. Job Ayega ni daktari mmoja ambaye anapatikana pale pale inaitwaje Daraja mbili market. Huyu jamaa amefungua hospitali pale Daraja mbili market inaitwa Panolabs Health Center. Hiyo Panolabs Health Center iko na NHIF inakubalia, na in fact yeye kazi yake mingi anafundisha watu chizi ya kudili na chronic diseases. Unajua chronic diseases ni kama gani? Kama cancer, diabetes, high blood pressure, hypertension, gani tena? All those chronic diseases. Sometimes they call them lifestyle diseases. Yeye ana advice. In fact, hata HIV AIDS uko hiyo category. Nilitaka kukuuliza, is HIV style? Is a chronic. Hiyo ni ugonjwa ukisha kuwa nao na kuwa nayo. Nilikuwa nataka kukuuliza, is it an lifestyle? Yeah, it's curable and incurable diseases zote. Anadim nazo. If you want advice, if you want to attend a clinic, unataka kubook clinic, in fact, especially hata wamama ambao wako mcha mzito, unataka convenience kwa clinic, mahali unaenda unatendiwa haraka haraka unaenda nyumbani bila kuweka line, enda pale Daraja mbili market, yani the main road ya Daraja mbili market, hiyo clinic inaitwa Panolabs Health Center kupale Daraja mbili. Daktari mwenyewe mkubwa bara anaitwa Job Ayega, enda umuone, NHIF kadi na kubarika, na atakuwa amekushughulikia.